taken a COVID-19 jab. Well, here are some of the reasons why some Kenyans are yet to take the jab so far. Iko hapa iko mbali sana na mimi kwa sababu yenye iko karibu ni Kenyatta. Kuna mahali nyingine naweza ipata. Sasa ikikaribia inaweza kuwa mzuri sana. Tungetaka watuletee hiyo vaccine hapa ama watuambie kwenye tutaenda kwa sababu hata tujajua kwenye inapatikana. Na hii kazi yenye tunafanya ya kubeba abiria bado ni riski na tungetaka hata sisi tupate hiyo vaccine. Vituo zimekuwa mbali na sisi kuzifikia. Wengine tuna hustle. Sasa hiyo time ya kupata ndio tuende kwa hiyo kituo imekuwa mbali ndio tukue vaccinated, lakini tunahitaji hiyo vaccine ndio at least tukue safe tujikinge na hii janga ya coronavirus. Ionekani mimi sioni, mimi nasikia tu kwa ati dawa iko, lakini mimi sijaiona kwa kituo chochote. Mimi kama kwenye nakaga sijaiona, mao nasikia iko haiko. Hao watu tujaiona wakitembea, siwi ni sitangani. Nasikia wanavea watu wa kutoka miaka 50, ukienda hospitali unasikia hakuna. Sasa si hao watu watatuvea hii nzanzo na mnakani. Na sasa naona maizi Kenya imefandilika sana, sijui tutaelekea wapi. Well, I've not taken the COVID vaccine, reasons being I'm pregnant, and for this vaccine it has not been tested on pregnant women, so. And owing to the fact that some of my friends have been having fevers, fatigues, and flu, so I don't think it's safe for me. That's why I've not taken, because I'm afraid it may affect.